kuchapia hizi beans. Wacha nikwambie. Yuse angalia sikia. Na niko zile. Wewe ni wewe ulinipatia. Angalia huyu jamaa mkubwa. Take time anaingia. Take time anaingia. Wewe ni umevaa hizi nini unafanya nini? Wewe piga brand na wacha kaji. Piga brand na brand tumeenda kazi hapa. Sisi tunapaka kuna brand ya nini? Brand ya nini? Cheki huyu jamaa. Wewe hizi haina brand bro. Sikia huyu jamaa. Wewe maana wewe maana mko na brand. Unaingia hapa nikaa nikitanda hapo. Wewe umeziko nini? Address ni yako. Wewe mchezo na riang ya chungu bwana madhani noma. Sasa riang bwana. Chiki chiki. Sababu alikuwa ananiambia. Nimeenda kwa ameniambia msipake na hapa. So leo hata atakwambia bosi tuingiwera. Bizabe. Tuingiwera buda. Tuingiwera. Tuingiwera. Nakwambia jo mungu. Ngoja nikwambie ni vile tena ni kitu. Kama tuinge unaona kafiti na kafiti na mask. Tuingiwera. Kafiti wizi haina kafiti. Tuingiwera. Ni vile tumepack. Mbwa. Amuzi kwa machafo nyumba ya mtu unataka kumuibia karibu Kadero na dunene mama na kidogo form gani sasa mama alama mimi mbona vileta kuna mali mbona form gani nani kwa mchapia job check ona moro check bana baba ni chafu bana hizi hello msa kwa jamaa kwa bele. When it comes to deluxe comfort, what else if not Morning Glory pillows? With state-of-the-art fiber technology, Morning Glory pillows leave you relaxed and smiling. Raukapua, a super foam product.